Tukianza katika rules ambazo Python za kuzingatia sana wakati wa kuandika lugha za Python, kitu cha kwanza tunasema kwamba statement zote ambazo unakuwa unaziandika katika kodi za Python ili kuweze kutoa output fulani lazima ziwe katika double quote au single quote. Kwa mfano print tunasema kwamba hii hapa print ni function. Ni function kwa nini? Kwa sababu iko na brackets hizi hapa, print function. Hii print function ndio inatupatia output yoyote ile ambayo unahitaji kuiona, lazima utumie print function. Kwa hiyo nikitaka kutoa output ya text nitaandika print, nitaweka double quote, baada hapo nitaandika hello world. Hello world. Hapa itanipatia moja kwa moja output ya hello world kama mnavyoiona hapo. Yes. Sasa rules ndogo ndo kama hizo. Statement zote zinatakiwa ziwe katika double quote au katika single quote. Kwa hiyo unaweza kutumia single quote, pia unaweza kutumia double quote, hazina utofauti. Nikisema single quote ni hizi hapa kama unavyoiona hapo, pia zinatupatia output. Sorry. Yes. Lakini namba zote ambazo unakuwa unaziandika zenyewe hauna haja ya kuweka double quote au single quote. Namba zote unaweza kuweka kwa mfumo wa nini, ukaziandika zenyewe kama zilivyo. Haina haja ya kuweka double quote au single quote. Sorry. Yes, kama unavyoona hapo. Namba haina haja ya kuweka single quote wala double quote. Lakini pia katika Python programming ukiandika print ukafungua function na kufunga, haina haja ya kuweka zile tunasema kwamba nini, endings za kuonyesha kwamba kodi yako imeishia hapa. Mfano tulikuwa tunatumia hii semicolon katika C++ au lugha nyingine, au katika HTML ulikuwa unatumia ile bracket ya kufunga, lakini katika Python ukiandika print utaandika kodi moja, haina haja ya kuweka zile semicolon mwishoni, ila ukimaliza kodi inaonyesha kwamba hii hapa ni end line. Kwa haina haja ya kuweka zile kodi za mwishoni. Yes. Kwa sheria ndo kama hivyo ndogo za kuzingatia na ni muhimu sana. Lakini pia katika Python programming tunasema ni sensitive language. Kwa A ndogo na A kubwa ni vitu viwili tofauti. Yes. Kwa sasa tunaenda kuanza katika sehemu yetu ya kwanza ambayo tunasema ni Python syntax. Hasa katika Python syntax zipo za aina nyingi. Tunasema tuna strings, tunasema tuna variables, tunasema tuna statement, tuna comments. Zote hizo ni syntax. Sasa syntax ndo kama nilivyoweza kuzielezea kwamba tukisema string maana yake ndo zile statement ambazo zimekuwa katika mfumo wa maandishi. Nasema lazima ziwe katika mfumo wa nini, wa double quotes. Kwa mfano ukiandika print Python language, hii hapa tunasema nini, ni statement. Lakini pia tuna integers au numbers, unaandika print, na tunasema haina haja ya kuwekea nini, ya kuwekea single quote au double quote. Yes. Lakini pia tunasema tuna variables. Tunaposema variables tunasema kwamba hizi hapa ni zinaweza zikawa letters au kitu chochote ambacho kina store data. Kwa hiyo unaweza ukakilete kitu fulani, unaweza ukalete labda character fulani labda x,
iwe na represent labda number 5, hiyo ndio tunasema nini? Ni variables. Tutaziangalia hapo katika upande wa variables. Nitaenda kuangalia tena, naenda kuangalia ni Python. Tukisema tuna Python comments, nasema kwamba hizi hapa comments ni kitu ambacho kinakwambia kwamba hii hapa code inahusu kitu fulani. Kwa mfano developer unaweza kuwa umeandika na code nyingi sana, hasa kuna sehemu ulikuwa unahitaji kurekebisha, kwa ili uweze kwenda moja kwa moja katika hii hapo sehemu. Ndio maana wakati tunaweka comments ili uweze kukumbuka kwamba kumbe hizi hapa code ndio zinahusu kitu fulani. Kwa katika comments tunatumia alama ya reli, kisha unaandika comment yako kwamba this code ina inform nini, lakini hizi hapa tunasema comment zinakuwa hazina effect katika kodi zako. Kabla this is statement. Print hazina effect yoyote katika kodi yako. A new programmer. Yes, na compile. Nimekosea hapo. Sasa ukikosea inapokuletea error inakwambia kwamba na error yako ipo katika sehemu gani. Kwa mfano, tukiangalia katika kwanza nasema traceback, hii hapo error ipo katika line. Inakwambia kwamba error yako ipo katika sehemu fulani. Mfano, tukiangalia hapa katika namba 3 nituambia file string line 1 in module name error. Hizi za nyuma hazina shida, ni za file nyingine ambayo nilikuwa hii. Yes, kuna kodi nilikuwa naandika hapo sasa ni katika hii hapa. Tukiangalia katika line ya kwanza nitaandika print badala ya kuandika print. Kwa nitafuta nitaandika print kisha nitacompile again. Yes, ni compile kama unavyoona I am a new programmer. Yes. Kwa hizo ndio tunasema ni statement. Kwa statement inaweza kawa ni yoyote ile, maandishi yoyote yale ambayo unaandika kama hivyo. Na variables tulisema kwamba ni zile ambazo zinatumika kustore data. Kwa mfano naweza nikaandika labda x equals to 5. Haina haja ya kuandika semicolon. Unaweza kaandika labda y equals to, hapo unaweza ukatumia string yoyote hii, labda tuseme equal to 5. Kisha unaweza uka comment hapo ukaweka labda print, ukatupatia output labda print x. Kisha unaweza ukaandika print y. Na variables pia haina haja ya kuwekea zile double quote, haina haja ya kuwekea katika upande wa nini wa variables. Yes, na compile kama unavyoona ziko to 5, ziko to 6. Yes, ngoja nijaribu kuibalance kidogo hapo. Pia unaweza kufanya mathematical operators, tutasoma mbele pia, ila sasa hivi tupo tunasoma kwa upande wa variables. Hapo unaweza kaleta labda d equals to 7, labda g equals to 8. Baada hapo ukasema print d plus g. Yes, nakuletea jibu 15 kama vile. Kwa guys, katika session inayofuata tutaenda kujifunza zaidi na zaidi sana kwa introduction of Python mpaka Pro.